that the prosecution does not possess sufficient evidence to sustain any of the charge against any of the accused person. In the end, I allow the prosecution's application to withdraw the charge under Section 87A of the CPC. Each accused person is discharged accordingly, and I direct that the cash bail deposited by each of the accused person in court be refunded to the respective depositors. Those are the orders of this court. Mumeona mahakama imetulilizi. Yeah. Kwa sababu sasa hakukua na kesi tulikuwa naye. Yeah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo haki tumepata. Tunashukuru mahakama, tunashukuru mawakili wote ambao walifanya hiyo kazi na nyinyi pia. Ila ningewahimiza ni kwamba tunapoendelea tuweke nchi amani, tuzingatie amani kila area, ili tuendelee na tukijua kwamba wale ambao walituweka katika hii makesi pia wao wako makesi.